Street Life TV Show. Hashtag itainongea. Kipindi bora kabisa cha Street Life TV Show, kipindi ambacho kinakupa time wewe ya kuelewa mambo mengi. Unajua hichi kipindi bana kinazunguka mtaani, tunakutana na watu mbalimbali, tunakutana na walimu, wanafunzi, tunaenda mpaka kwenye mashule bana, vioni, lakini pia masokoni. Kule unajua wale watu wale ya chini wanaweza kana story nyingi ya kutuambia. Kwamba kule ndio kuna udambu zaidi kuliko huku nje. Kule kuna vipaji bana, unajua mtaani ukiingia kule vipaji ni vingi. Unakutana na vijana wana vipaji. Unajua mimi najua mwenye ni moja kati ya vijana ambao umetokea mtaani na kipaji kipo. Yep, nini kweli? Sababu umekosea. Hem, tupe jambo, tupe jambo. Nikupe jambo moja. Sikiliza bana na kutazama pia. Ndio, tupiga Joel Lwaga. Lazima tufurahi pia. Kuna wakati wa giza. Bele shoni najuliza. Bona kama hizi shida zinakabia kuisha. Street Life TV Show. Hashtag itainongea.